Barikiwe kwa sababu ni Jehova aliye Kristo aliye Mungu. Naomba na watu wote waseme amen. Amen. Yesu awabariki sana. Piga makofi na kurejesha kipaza sauti. Na vifijo kwa baba wetu mwenyewe. Raila Amolo Odinga. Tumempokea vizuri. Tumemkaribisha kwa shangwe. Tutapigana na ufisadi. Maneno ufisadi ndiyo adui mkubwa zaidi ya Wakenya. Mtu mmoja anatoa harambee kushinda kampuni ya Safaricom. Na huyo jamaa mnajua tu, jirani wenu mnajua kwake hapa hapa. Wanasema sisi nini? Sisi tutabadilisha mpango. Na tutaenua Kenya kutoka hali hii ya fukara tukapeleka kwa hali ya utajiri. Nchi ya Uchina imeweza ndani ya miaka 30 kutoa watu milioni 300 kwa fukara hadi kwa utajiri. Tutaweza kupeleka watu milioni 20 kwa utajiri hapa. Hiyo ndio msimamo wangu. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 mitindo itakuwa kwenu nyinyi. Nimesema nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Vijana mko tayari? Mko tayari? Kwa wanajeshi ya baba mpaka kuwe na silaha. Bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mama waheshimiwe na wapewe nafasi sawa. Nimesema wale vijana wetu ambao wamemaliza masomo wapate kazi wa maana. Ambaye inaweza kupeleka pesa mfukoni mwao. Sio ati kazi ni kazi. Kazi ya kusukuma wheelbarrow sio kazi muhimu. Unataka kusukuma wheelbarrow? Unakataa wheelbarrow? Unapenda kukataa wheelbarrow ni wewe kwa mkono. Tumesema kwa sababu ya hali ya uchumi wetu mambo imekuwa ngumu sana kwa watu wengine. Kuna wale tunaita up and poor. Wale ambao wako mijini na kazi inaharibika. Yeye hajapata kazi, amepiga lami, hakuna kazi. Mwingine amefutwa kazi. Mwingine kampuni alikuwa anafanya imepomoka. Haya sasa hata kodi ya nyumba hakuna. Risabuni tuko na the upper rural poor. Wale ambaye saa mwingine mvua imekosekana, mimea imenyauka. Ngine mifugo inakufa kwa sababu ukosefu ya maji. Sasa tunapa chini ya katiba yetu mpya. Haitakikani Wakenya walale na njaa. Ndio sababu tumesema tutaleta mpango ya social welfare system katika taifa letu. Hali jamii ambayo hakuna mapato yoyote watapata kila mwezi kwa serikali shilingi 6,000. Wanasema ati baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Naambia wao ya kwamba Raila Odinga amekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko.